in our culture, when you are PTF GM, wanaonekananga ni kama watu si wasafi, yani hata wafai. Na wana, kuna wengine sasa kama samburu na mbongo wezi owa mwanamke ajafanya ni aja circumcisiwa. Ile culture imeweza kuchangia wanawake wakashindwa ku practice haki zao. Hata leo hii vile serikali inabiga marufuku, kuna watu wanaficha wanaenda naye borini, wanatahiri wanarudisha. So unaona wanafollow ile kacha ya zamani ili wakekete wachichana. Sasa unajua sasa zingine ukipata sana na mama wasee wanakuita malaya. Nataka watoto wetu watahiri, nataka watoto wakuwe malaya. Pengine hata uko malaya. Na wakati ule mchichana ataenda atakuwa mkubwa apate bwana kuenda kupata mtoto ni shinda. Wengine wanapasuka. Unaona mtoto ana experience first of which is very bad. Na si kupenda kwake akusaliwa hivyo ni kitu amewekewa na wazazi. Ilikuwa rahisi kujifungua ama ulikuwa na complication? Ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa na mashida mingi sana. So kama mimi nilipitia hiyo ya kukatwa kiasi na ilifanywa nikiwa na mwaka 6. Singetaka hata mtu apitie na ni very painful. Sisi nasema kutahirisha sijana iko na adabu. Kwezi mwenye anamesomesha msichana yake anapata kazi mzuri ndio ako na maisha. So nilienda nikakaa chini, nimewekewa boxi hapo, nimetolewa nguo, nimeikalia. Ule mama wa kutahiri akakuja. Ile ameniguza kidogo hivi na wembe, ile uchungu nilisikia nilimgonga teke. Hata siku moja naweza kutahirisha wasijana kumi. So naye ni kalenji wa mama wasiwe na uoga. Muwe na kalenji, mkijua ya kwamba mama ni kiumbe kama mwanaume.